Mambo vipi guys? Tunaendelea na tunaanza kujifunza leo sehemu nyingine, jinsi ya kutengeneza sandals kama hii hapa. Kwa hiyo tutajifunza jinsi ya kutengeneza sandals kwa na, sandals za namna hii. Kwa hiyo tutaanza mwanzo hadi mwisho, jinsi gani unatengeneza sandals za namna hii. Kwa hiyo bila kupoteza muda, usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na mafunzo mengine mengi. Kwa hiyo material ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa na uzi huu, uzi mwekundu namba 18. Tutakuwa na uzi wa light blue namba 18. Pia tutakuwa na shanga za aina hii hapa, hizi namba 10. Pia tutakuwa na kiberiti light gauge. Tutakuwa na mkasi. Hiyo tusipoteze muda, tutaanza hatua ya kwanza, jinsi ya kutengeneza hapa. Tunaanza na hapa. Hiyo utaanza na hii hapa, uzi wako huu hapa. Moja, hizi mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Takata una utashika, utakata tena uzi mwingine hivi. Kwa tunaanza na jinsi ya kutengeneza hapa hadi hapa. Usisahau kusubscribe channel yetu hii kwa ajili ya ili usipitwe na mafunzo mengine mengi. Taanza na hapo. Kwa hiyo utashuka, utashona hivi. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kujifunza sandals na pia kutengeneza bracelet. Sehemu ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tushamaliza hivi. Kwa hiyo kinachofuata utakata hapa. Alafu tachoma. Shamaliza hatua ya kwanza hiyo. Pili, sasa tunaenda hatua ya pili, unafunga hivi. Hatua ya pili unafunga hapa hivi. Kwa hiyo unagawa nusu kwa nusu. Nagawa hivi nusu kwa nusu. Kwa hiyo unafanya nashika tatu huku. Nashika tatu,
Moja, mbili, tatu. Naku tatu. Naku tena moja, mbili, tatu. Nakuwa tatu, tatu hivi. Nafunga. Shamaliza hivyo, nashika kutatu na kutatiza kunazi nazifunga hivi. Hizi ambayo tayari ushafunga. Na huku nashika tatu. Kwa hiyo sehemu ya muhimu sana kuzingatia, lakini ni hatua muhimu sana kujifunza kutengeneza sendo za culture. Kwa hivi. Sasa baada hapo sasa na kwa tushamaliza kisehemu cha hapa hivi. Kwa nafuata hii hapa. Hapa. Kwa unashika uzi mwekundu. Nachukua uzi mwekundu zinakuwa ni giza hapa. Kwa hivi. Hivi hapa. Hapo nashika unamia upande wa pili. Hapa naweka.
Kama upande huu jinsi ulivyo, ndio kwa unafaa upande huu. Kwa hiyo bado ukishamaliza sasa unarudia unaingia stage ya pili ambayo unashika hii hapa. Hii unapeleka upande wa huku. Hali kadhalika na huku nafanya hivyo hivyo. Kwa tayari hivi. Kwa ukishamaliza na unaingiza hii shanga hapa katikati. Unachukua hii hapa. Unaingiza, unachagua mbili hapa. Huku moja na upande wa huku moja. Kwa unaingiza katikati. Shika unafunga. Kwa hiyo inakuwa hivi. Hii ni sehemu ya kwanza.
Kwa hivyo sehemu ya kwanza mboni hapa. Kwa hiyo tena baadaye pia uendelea sehemu ya pili. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili usipite na mambo mengi mazuri. Karibu sana.